Naomba siku ya leo unisikilize kwa makini sana. Hiki ambacho nitakifundisha hapa kitakusaidia sana katika maisha unayoyaishi. Nitatumia lugha mbili. Lugha ya kwanza ni kwa ajili ya walio wa Kristo, kwa maana nitatumia maandiko. Lugha ya pili ni kwa wale wasiokuwa wa Kristo, ili na wenyewe waweze kunielewa hapa. Maana nikifanikiwa kukusaidia ukaelewa mambo haya ambayo nitayafundisha hapa, tutakuwa tumesaidia nchi yetu hii, jamii zetu hizi, pamoja na familia zetu. Kwa hiyo unahitaji kunisikiliza kwa umakini sana. Moja kati ya matatizo makubwa tuliokuwa nayo Tanzania au Afrika ni matatizo ya matunzo ya utumishi. Matunzo ya utumishi. Kinachosumbua Tanzania ni mambo ya utumishi. Na ndio maana mkajiwekea au tukajiwekea demokrasia kwamba kila baada ya miaka 5 tuchague viongozi wapya. Kwa sababu gani? Matatizo ya utumishi. Tungekuwa hatuna matatizo ya utumishi, tungekuwa hatuna haja ya kuwa na demokrasia, kupiga kura hizi, kuchagua watu. Kwa sababu tuna matatizo ya utumishi, kwa inabidi tuunde mfumo ambao utakuja kurekebisha na kuratibu mambo ya utumishi. Kinachosumbua ndoa yako hapa, utumishi. Maana ndoa ni utumishi. Kinachosumbua familia, jamii, taifa, utumishi. Kanisa linaangushwa na watumishi wa kanisa. Kanisa halianguki lenyewe. Watumishi wa kanisa ndio wanaangusha kanisa. Kampuni haianguki yenyewe. Kampuni yako hiyo ambayo imeanguka au ambayo iko mbioni kuanguka, haianguki yenyewe. Utumishi au watumishi wa hiyo kampuni. Hata pia magonjwa uliokuwa nayo, sukari, pressure, matatizo ya figo, ini, damu, sijui vitu gani hivyo, ni kwa sababu ulitumika vibaya. Mwili wako ulitumia vibaya. Hayo ni matokeo. Kwa hiyo unahitaji unisikilize kwa makini sana hapa, nitakusaidia. Sasa kila kitu kina misingi yake. Kila kitu. Zaburi anasema, Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 anasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama msingi wa utumishi ukiharibika, huyu mtumishi atafanya nini? Huu utumishi utafanya nini? Kama msingi wa ndoa ukiharibika, ndoa itafanya nini? Kama misingi ya serikali ikiharibika, serikali itafanya nini? Hata kama taifa, watu wakiwa hawajasoma, hawana elimu, misingi ya utumishi ikikaa sawasawa, taifa linaenda. Kwa sababu hapo mwanzo palikuwa hakuna elimu, lakini maisha yalienda. Yaliendaje? Misingi ya utumishi. Adamu alifuata agizo. Alipoharibu ile agizo, ndio maisha magumu yakaingia. Kwa hiyo issue ni misingi ya utumishi. Sasa tuanze. Utumishi ni nini? Utumishi ni nini? Utumishi maana yake ni kazi ya kusaidia kufanikisha uwepo fulani. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, nafanya kazi ya kusaidia uwepo wa Mungu uweze kufanikiwa Tanzania. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye familia yangu. Ninafanya kazi ya Mungu kwenye familia yangu ili kusaidia au kuwezesha uwepo wa Mungu utawale kwenye familia yangu. Kwa mtumishi ni mtu anayefanya kazi ya kusaidia kitu fulani kifanikiwe au jambo fulani lifanikiwe. Kwa hiyo mtumishi. Sasa ili huyu mtu aweze kufanikisha, aweze kusaidia kufanikisha, lazima afanye kazi kwa kuzingatia misingi. Ndio maana nasema hivi, matatizo ya nchi yapo kwenye utumishi. Maana utumishi una misingi yake. Tuanze na lugha ya Kibiblia. Msingi wa kwanza wa utumishi unaupata kwenye Wakorinto wa kwanza 16. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza
sura ya 16 mstari wa 14 anasema hivi, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Hajasema mambo machache, hajasema mambo kidogo, hajasema mambo baadhi, kasema mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Nilisema utumishi ni kufanya kazi. Kufanya kazi ni kutendea ni kutendea lengo fulani ili ifanikiwe. Kwa mfanya kazi ni mtendaji. Hapa amesemaje? Mambo yenu yote, yote, mambo ya ndoa, ya familia, ya uongozi, ya utawala, ya biashara, ya afya, mambo yenu yote yatendeke yakizingatia upendo. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa utumishi, au msingi wa kwanza ili utumishi wako uweze kutunzwa, utumishi wako uwe na mafanikio, uweze kufanikisha lengo, lazima msingi wake uwe ni upendo. Utumishi unakaa kwenye upendo. Mtu yeyote anayefanya kazi asiyoipenda ataitendea vibaya, na akitendea vibaya ataamsha chuki, ataamsha hasira, ataamsha uchungu, ataamsha madharau. Baada ya hapo machafuko yanakuja kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye nchi. Kwa nini? Kwa sababu huu utumishi haupo kwenye msingi upi wa upendo. Nini maana ya upendo? Upendo ni hali ya kuridhika na kufurahia wema. Ndiyo tafsiri ya upendo. Narudia tena, upendo ni hali. Upendo sio kitu cha kushika. Ile ni hali, ni state, ile ni hali ya kuridhika. Kuridhika maana yake ni kukubaliana, kukubali. Alafu kufurahia. Kufurahia nini? Wema. Furaha ni hisia iliyo njema. Kwa nini? Kwa sababu upendo ni state, ni hali. Upendo ni state, ni hali ipi? Ya kufurahia mema. Upendo ni hali ya kuridhika na kufurahia mema. Kwa hiyo kama mtu kabisa anafanya kazi aliyokubaliana nayo, alafu anafurahia hiyo kazi, akamwambia hivi, hiyo kazi hata patokee nini, huyu mtu hawezi kuacha huo utumishi, hawezi. Msingi wa utumishi wangu mimi ni mtumishi wa Mungu. Msingi wangu cha kwanza, nimekubaliana na mambo yote ya utumishi, yote. Najua kwenye utumishi kuna kutukanwa, kwenye utumishi kuna kusengenywa. Kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu, wakati mwingine pia kuna kusingiziwa, kuna kufungwa, sometime pia kuna kutendewa mabaya. Lakini pia kuna upande wa pili, kufanyiwa mema, kubarikiwa, kupiga hatua, kufanikiwa. Najua. Kwa hiyo yote hayo nimeyakubali. Kwa hiyo siku nikitendewa mabaya, najua ni sehemu ya utumishi wangu. Mimi ni mtumishi wa kanisa la huduma ya Kristo. Najua kabisa msingi wangu, kuna siku watu wa huduma ya Kristo watanitendea vibaya. Najua. Kuna siku watu hawa watanitendea mema. Najua. Na nimeridhika. Kuna kipindi nitapita kwenye umasikini. Najua. Na nimeridhika mwenyewe. Nimekubaliana mwenyewe. Kwa hiyo sawa, napita jangwani, simsumbui mtu, simlaumu mtu. Kwa nini? Mwenyewe nimekubaliana, nikaanza kumfanyia Mungu kazi. Lakini pia nafurahia utumishi wangu. Hata leo nikiambiwa ni hivi, acha utumishi, sawa, nitaacha. Lakini siku tu pakitokea upenyo wa kufanya kazi ya Mungu, nafanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu mimi napenda kumfanyia kazi Mungu, napenda utumishi. Kwa hiyo msingi wa utumishi ni nini? Ni upendo. Okay, naongea vizuri hapa. Maaskofu
kwenye hili hapa nisikie vizuri. Wale wachungaji viongozi, nisikie vizuri hapa. Wale viongozi wakuu wa serikali kuanzia juu, kati na chini, nisikie vizuri hapa. Viongozi wa serikali, vyama na kadhalika, mataasisi, makampuni, nisikie hapa, nawasaidia kabisa hapa, mjue. Hata mnapofikiria kuchagua kiongozi wa kanisa, wa kampuni, wa nchi, wa sekta mbalimbali, cha kwanza angalieni kwanza anapenda hiyo sekta, anaipenda. Msiangalie ana kiwango gani cha elimu. Sikatai, elimu ni muhimu, kwa sababu baada ya utumishi ni elimu, najua kabisa. Na mara nyingi elimu huwa inazaliwa kwenye utumishi. That's why kuna watu hawajaenda shule kwa sababu tu ya utumishi wao, akili zinaingia zenyewe tu, kwa sababu Mungu ametuumbia utumishi tu. Kwa asili sisi ni watumishi. Ukikataa kuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa wa shetani. Ukikataa wa shetani, utakuwa wa ulimwengu. Yaani kwa asili mwanadamu ni mtumishi, atake asitake ni mtumishi. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi mkuu kuanzia juu mpaka chini, ni mchungaji, ni askofu mkuu, una nafasi ya kuchagua viongozi. Au wewe ni mwananchi, una nafasi ya kuchagua viongozi wako wa nchi. Jambo la kwanza, usianze na elimu. Anza na upendo. Je, huyu mnayemchagua anaipenda nchi yake? Nchi yake anaipenda? Ana mapenzi na nchi yake? Kama anayo, hata ile elimu yake haifai. Kwa sababu kuna wakati upendo hufunika mabaya. Kuna wakati upendo hauhesabu mabaya. Bwana asifiwe sana. Ndio, nyie mnakosea wapi? Mnachagua viongozi wa kanisa ambao hawalipendi kanisa, ila wanapenda pesa ya kanisa. Hawalipendi kanisa, wanapenda tu uongozi, kuwa tu juu tu, lakini hawapendi kanisa. Wanapenda tu kuwa na vyeo tu basi. Mnachagua viongozi, huyu mtu awe waziri, sio kwa sababu hiyo sekta ya utalii au ya madini anaipenda. Anataka tu kuwa na cheo, kwamba na mimi wakiitwa mawaziri na mimi nipo hapo. Wakiitwa wabunge na mimi nipo. Si kwamba huyu mtu ana mapenzi ya kweli na wananchi. Anataka tu shida yake ni pesa. Anapenda pesa. Kaona kwenye ubunge kuna pesa, acha nipite huko. Sasa anayechagua anatakiwa na akili. Wewe watu wako unawachaguaje? Watumishi wako unawachaguaje? Unawachaguaje watumishi wako? Ndio shida hiyo. Wanaofikiria kuchagua watumishi wa chama labda cha Chadema au CCM, cha kwanza waangalie wenye upendo na hicho chama, sio wanaotaka pesa au maarufu au manufaa fulani ya chama. Hapana. Hasa ukichagua ambao hawana upendo na hicho chama au taasisi au kanisa au nchi au serikali, ambacho watafanya, watakuwa watumishi wa ile pesa. Watakuwa watumishi wa nini? Wa kile cheo. Bwana waambia watu, shida ya nchi hii hapa ministerio, hapa kwenye mambo ya utumishi, hapa ndo shida hapa. Sio elimu. Adamu amesoma wapi? Lakini alikaa Eden, sehemu njema, sehemu ambayo ina mafanikio. Ametoa wapi elimu? Alikuwa hana elimu. Lakini utumishi, msingi wa utumishi wake nini? Love. Alimpenda Mungu, alipenda Eden. Baadaye utumishi wa Adamu ukahama. Baadaye nitakwambia. Tuangalie msingi wa pili wa utumishi. Msingi wa pili huu hapa, utoaji. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alafu akamtoa mwanae. Msingi wa pili wa utumishi wenye baraka, wenye mafanikio, usio na maumivu, utoaji. Mtumishi lazima awe mtoaji. Leo hii hapa mimi napanga hapa nichague viongozi au nichague watumishi wa kanisa la huduma ya Kristo. Cha kwanza naangalia, je, wanapenda kanisa? Jibu ndio, hamna shida. Je, ni watoaji kanisani? Wanajitoa?
Ukiona kanisa linaanza kutangaza michango, ujue kabisa watu wa hilo kanisa hawalipendi kanisa. Kwa sababu hawalipendi, hawatoi. Maana Mungu yeye aliupenda ulimwengu, alafu akatoa nani? Mwanawe pekee. Narudia tena. Msingi wa kwanza wa utumishi ni upendo, wa pili utoaji. Mtumishi lazima awe ana hali za utoaji. Ndio maana kwenye kanisa, kwenye taasisi, serikalini, kwenye vyama, mkiona mmemchagua mtu alafu ikifika mahali pa kujitoa anajiondoa, mtoeni. Msiangalie sura kama tu mdogo wangu huyu, kaka yangu huyu, baba yangu mkwe huyu ni mkwe wangu. Usiangalie sijui huyu ni pasta wangu huyu. Timua, ataleta matatizo. Wewe tumekupa wenyekiti wa chama, tumekupa utendaji wa chama mtaa, chama taifa, chama wilaya, chama mkoa, alafu unataka kujitoa. Kuna sehemu kabisa ambayo inabidi wewe utoe tu hela yako usaidie chama, hutoi. Toka, achia wengine waendelee hapo. Nawaambia ndio utumishi unapokwenda hivyo. Nyinyi mmeweka watu ambao yani wanaangalia kwenye system wanapokea nini, hawaangalii wanatoa nini. Hizi nchi za Afrika zimeharibika kweli. Kwa sababu gani? Watu sio watoaji, sio kabisa watoaji. Watu kabisa. Kaangalia ndoa nyingi ambazo zimeharibika. Njoo angalia tu, watu sio watoaji. Mume hajitoi kwenye ndoa yake, mke hajitoi. Msingi utumishi nini? Utoaji. Maana Mungu alitoa, akamtoa mtu kabisa aje afe. Lugha ya Biblia, sadaka. Hata kanisa lolote lile ambalo lina ukuaji ni kwa sababu kuna watu ambao ni watumishi watoaji. Kanisa lina maendeleo kwa sababu lina mtumishi ambaye msingi wake ni utoaji. Kanisa la huduma ya Kristo linapiga hatua kwa sababu gani? Kuna mtumishi aliye mtoaji, mtumishi anayependa huduma ya Kristo lakini pia ni mtoaji. Kanisa hilo linaenda. Kanisa ngoja tu likose mtumishi ambaye ana upendo lakini pia hana upendo alafu sio mtoaji, haliendi, lina seize. Wewe usijitoe, utabaki kuwa fukara hivyo, usijitoe. Kuna maeneo lazima ukubali kutoa sadaka. Nawaambia watu, kuna wakati ili ufanikiwe lazima utoe sadaka, lazima ujitoe, lazima uangalie hapa nitoe nini. Okay. Taifa likipata watumishi wa kiserikali wenye moyo wa kujitoa, taifa limeenda. Umasikini Tanzania umefutika. Ufukara, magonjwa, uchungu, chuki, hasira zinaisha. Taifa lipate watumishi wenye moyo wa kujitoa, linaenda. Taifa likikosa watumishi wenye kujitoa kwa nchi yao, limelala. Mwaka wa 100 wa uhuru wa nchi, masikini, fukara ndio mwaka wa 100. Mwaka wa 100 wa uhuru, bado nchi inahangaika na ukimwi, kuponya ukimwi. Watu dawa za ukimwi hawana. Hakuna watumishi wenye moyo kujitoa. Hakuna kitu Mungu atafunika eti ataficha. Leo hii eti mpaka eti sukari eti haina dawa. Kweli. Eti ugonjwa wa kisukari hauna kinga. Eti ugonjwa wa pressure, eti pressure haina kinga, haina dawa. Mtu kila siku ni dawa tu hivyo. Ndio uone hapa utumishi. Sawa. Tuangalie msingi wa tatu. Msingi wa tatu, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 1 anasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Msingi wa utumishi wowote ule, wito.
hata ndoa pia ni wito, kwa sababu ndoa ni utumishi. Baba unapooa, mwanaume unapooa, ujue kabisa unaenda kutumika, kutunza mke na atakao wazaa na watoto wako. Unatumika, utafute pesa, utafute mali kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako. Ni utumishi ule, ni wito. Sasa kama hauna wito wa ndoa, usioe. Utaona mke wako anakutesa, kumbe akutesi. Utaona watoto wanakutesa. Asubuhi unaambia baba, nauli, unaambia sina. Sio sina, utoe nauli, tafuta, nenda katafuta, utoe. Kwa nini? Wito. Kanisa likipata viongozi wenye wito, linakuwa linaenda. Yaani unaweza ukapata kiongozi kweli anapenda kanisa, kweli ni mtoaji, lakini tu hana wito. Mungu hajamuita kwenye hilo kanisa, analiangusha. Ni kweli ni mtoaji mzuri, ni kweli anampenda Mungu, lakini hana wito kwenye hilo eneo ambalo umemweka. Umempa uchungaji, lakini hana wito wa kichungaji. Hana. Umempa utume, unabii, ualimu, uinjilisti, lakini hana ule wito. Mimi kwa asili ni mchungaji. Mimi kwa asili ni mchungaji, na najua nachunga nini. Mimi kwa asili ni mchungaji. Kanisa moja nikaenda kuomba uchungaji, nisiongee jina hapo, wakawa wanataka wanipe uinjilisti. Sijaitwa huko mimi, Najua kwa asili kila mtumishi wa Mungu ni mwinjilisti, ni mpeleka injili, najua. Lakini kwa mfumo au kwa wito wa uinjilisti una mambo yake. Nafikiri baadaye nitafundisha hapa matunzo ya kichungaji, nitafundisha jinsi ya kutunza uchungaji, nitafundisha matunzo ya kichungaji, matunzo ya kinabii, matunzo ya kitume, ualimu, uinjilisti. Nitafundisha hapa. Kila kitu kina matunzo yake. Mimi kwa asili ni mchungaji, lakini matunzo yangu mimi hasa ni ualimu. Ni utumishi wa ualimu. Kwa hiyo nina matunzo ya utumishi wa ualimu. Ina misingi yake ile pia. Ndio maana hata ukiangalia mimi namfundisha hapa na wengine haifanani. Kwa hiyo na misingi yangu ya ualimu. Kwa nini? Nimeitwa huko. Na wito huko kwenye ualimu. Bwana asifiwe sana. Wewe unampa mtu share kwenye kampuni yako, alafu yeye hana wito na hiyo kampuni. Hana. Cha kwanza inaanza na wito. Baada ya wito panaingia uteule. Maana wito naanza, baada ya hapo panaingia uteule. Tunawateua watu waliopokea wito. Tunateua watu kwenye makanisa, mataasisi, mashirika waliokubali wito. Tunamteua mtu awe kiongozi wa chama, kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, wilaya, kata, mtaa. Aliyekubali wito ndio tunamteua, tunampa uteule. Sasa sio mtu aliyekataa wito, sio mtu ambaye anakuja kwenye wito kwa sababu tu ana shida, ana dhiki zake, kwa sababu tu hana hela. Hii nafasi na pesa. Fanya hivi, tukiondoa pesa hapa utakaa? Tukiondoa mbali kwenye huu wito utakaa? Hivi tukitaka wewe utuchangie pesa kwenye hii taasisi yetu hapa, uko tayari? Nasema ukitaka kujua kabisa mtu, kuna mtu kabisa wataka umchague kuwa umpe share, si ndio? Au mfanye kuwa kiongozi, awe manager. Hebu fanya hivi, mjaribishe tu. Hebu mnyime mshahara wa mwezi mmoja, alafu uone. Mwambie tu bana, kuna shida zinatokea hapa. Naomba tu hii miezi miwili hebu tu mjitolee. Wenye wito watajitolea. Wasio na wito wataondoka. Nakwambia. That's why Paulo akasema hivi, wajaribuni hao viongozi. Mtu anataka kuwa askofu, mjaribuni, mpende majaribu. Akifanikiwa kuyavuka hayo majaribu, mpende nafasi. Huyo anafikiria kuwa mchungaji, mjaribuni kwanza, mpende jaribu. Akilifeli msimpe. Maana hana wito huo. Walokole
na mambo ya kung'anizia watu wito wakati Mungu hajawaita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio. Sasa kuna watu kabisa wana wito wa nchi ya Tanzania. Wako tayari pia kulala njaa. Wako tayari kuteseka kwa ajili ya nchi yao. Hao watu wapeni uteule. Wapeni uteule. Narudia tena, kuna watu wana wito wa Arusha. Yaani kuna watu kabisa wameitwa Arusha kwa ajili ya mkoa wa Arusha, kwa ajili ya maendeleo ya Arusha. Wako tayari kupoteza nyumba zao, magari yao, fedha zao, muda wao kwa ajili tu ya Arusha. Hawalipwi, lakini tu wako tu bize na Arusha au na mkoa fulani au na wilaya fulani au na kata fulani. Hawalipwi. Wapeni haraka sana uteule hao watu. Wapeni. Waiteni, mwite, mwambie njoo. Hebu fanya hapa tuone. Piga hapa tuone. Bwana asifiwe sana. Wito. Msingi wa utumishi, wa kwanza upendo, wa pili utoaji, tatu wito. Na wito una mambo yake. Okay. Tumalizie ya mwisho ya 4. Na kusomea hapa Luka sura ya 16 mstari wa 13. Tuangalie msingi wa 4 wa utumishi. Nasema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Msingi wa 4 au msingi wa utumishi kwa mujibu wa Yesu, lazima mtumishi awe chini ya Bwana. Tafsiri ya Bwana ni mamlaka. Mtumishi yoyote lazima awe chini ya authority, awe chini ya mamlaka. Hii mamlaka inaitwa Bwana, na mamlaka iliyo moja. Hakuna mtumishi ambaye anaweza kutumikia mamlaka mbili. Huwezi ukawa mtumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hapo tena wewe ni mtumishi wa serikali ya Kenya. Haiwezekani. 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 Lakini serikali ya Tanzania inaweza kuwa na watumishi wengi. Yaani serikali inaweza ikawa ina watumishi wengi, ina watumishi wake Tanzania na Kenya. Lakini mtumishi hawezi kuwa na serikali mbili. Haiwezekani. Lakini serikali inaweza ikawa na watumishi wengi. Hata pia kwenye mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa. Mwanaume anaweza akawa ana wake wengi, mwanamke hawezi. Awe na bwana huyu na huyu. Ambacho kinatokea, huyu mwanamke lazima atampenda mwanaume huyu. Huyu hatampenda. Atamchukia huyu, atampenda huyu. Lakini mwanaume anaweza kana wengi sababu yeye ana provide kwa wote. Kwa wote. Mtumishi haprovide kwa wote, ni kwa mmoja. Kwa mmoja. Ndio maana baada ya Adam na Hawa kukosea pale, Bwana akamwambia Hawa, tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mumeo, naye atakutawala. Yaani inchaji wako atakuwa mwanaume. Mwanaume atakuwa ni bwana wako, na tamaa yako itakuwa juu yake. Kwa hiyo mwanaume lazima akikuona wewe Hawa una mwanaume mwingine, lazima hasira itaamka, atakupiga, atakukong'ota, atakuadhibu, atakuua, atakufanyia ukatili. Kwa nini? Wewe una provide, unatoa, wewe unahudumia, unatumika kwa Bwana mmoja. Sinaeleweka? Ni vizuri. Narudia tena, hapa ni kazi, tunaongelea kufanya kazi. Huwezi fanya kazi kwa kuwa na viongozi wawili. Yaani kiongozi huyu anakuongoza na huyu anakuongoza. Haiwezekani. Hiyo ni contradiction.
Huwezi kuwa eti wewe ni mteule wa rais wa Tanzania na ni mteule wa Kenya. Kuna saa kabisa rais wa Kenya atakutuma enda Tanzania kawadadisi, na ule atakutuma enda kule Kenya kadadisi. Hutaweza. Huwezi pokea oda mbili, wanapokea oda huku na huku, haiwezekani. Ndio maana hata kwenye kanisa mtumishi yote ambaye una mpango kumchagua, cha kwanza awe ameshakuwa mshirika hapo kanisani, ambaye sio mtu anayetangatanga. Leo yuko huduma ya Kristo, kesho Katoliki kule, kesho kutwa yuko KKT, yuko kule kwenye Mwamposa, yani ni mzurulaji. Alafu unampa uongozi, anawaangusha wote. Lazima awe ni mtumishi wa nini? Awe ni mshirika wa kanisa hilo moja. Hana sifa ya kutembea tangu ahamia hapo kwako kanisa hilo. Hana sifa ya kutembea kila mahali hivi. Hana sifa hiyo. Akiwa tu na sifa hiyo hafai. Mnakosea hapa nini? Hapa mnachagua watu wao watumishi wenu, alafu na mabwana wengine. Ndio maana katika ndoa ogopa sana, na hii ni kwa wanaume na hata pia kwa wanawake. Mwanaume akishaanza mambo ya uasherati na uzinzi, hebu niongee vizuri hapa ili watu waelewe, msije mkachanganyikiwa kwenye hili eneo. Kuna haya mambo tunaita matendo ya ndoa. Tendo la ndoa au mnaita 6 mnaita 6 sexual. Tendo la ndoa halina shida, ila mazingira yake yana shida. Tendo la ndoa likifanywa kwa mazingira sahihi inaitwa tendo la ndoa. Likifanywa kwa mazingira yasiyo sahihi ndio inaitwa uzinzi, uasherati, uzinifu, ukahaba. Kwa mfano nawasaidia hapa. Kwa nini inaitwa tendo la ndoa? Mwanaume unashiriki tendo la ndoa kwa sababu hayo mahusiano umeyarasimisha. Mahusiano yakirasimishwa haiwi tena uzinifu, haiwi tena uzinzi, haiwi tena uasherati, yasipokuwa rasmi. Majina yale yanakuwa, kwa mfano, mahusiano yakisha kubarikiwa ni ruksa kushiriki matendo ya ndoa. Yakibarikiwa, wazazi wako wakibariki kwamba basi tumebariki kumuoa huyu binti au kuolewa na huyu kijana, basi tayari hiyo imeenda. Hiyo mimi nawaambia imeenda, kwa sababu kiwalisia hata Mungu akawabariki akawaambia zaeni. Kuzaa tayari ni tendo la ndoa, tayari ni hii 6 hapa, tayari ni hii 6. Akawabariki akawaambia zaeni. Kuzaa kuna tendo. Kwa hiyo mahusiano yakibarikiwa ni ruksa kuzaa, kushiriki. Yasipobarikiwa inakuwa ni uzinifu. Sasa mahusiano ambayo yamebarikiwa alafu mtu akashiriki yasiyobarikiwa ndio uzinzi. Kahaba ni mtu anayeuza, anashiriki matendo haya ya ndoa kwa kuuza pesa. Kuuza, lete pesa nikupe. Kahaba huyo. Mzinifu ni mtu ambaye anashiriki haya matendo bila nini? Ni mtumishi wa matendo haya ya ndoa nje ya wakati wake, anaitwa mzinifu. Utumishi. Kwa hiyo ukija hata kwa mabwana wawili ni hivyo tu, hivyo. Bwana lazima anapoongeza watumishi wawe rasmi, warasimishwe na serikali yake. Yaani mtu mwenye mamlaka au unasema bwana anapoingiza watumishi kazini lazima awarasimishe. Asiporasimisha kuna siku huyu bwana atalia.
atalia kilio cha mbwa. Hicho. Narudia tena, hata kanisani, wewe ni askofu, ni mchungaji, usimpe mtu utumishi kabla hujamrasimisha. Mtambulishe kanisani. Jamani, huyu ndio mchungaji wenu, huyu ndio askofu wenu. Mtambulishe, ili watu waanze kumheshimu, ili watu waanze kumsikiliza, ili watu waanze kumfuata, ili watu waanze kushirikiana naye. Sio yule ambaye ashiriki ndio pale kwamba huyu akienda tu kanisa lingine hafai tena. Ni rasmi kule, kama kule watamrasimisha. Ukienda hapo kwenye Waefeso hii 4 sura ya 5 anasema imani moja, roho mmoja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja. Mtumishi lazima awe na Bwana mmoja, awe na imani moja, ubatizo mmoja. Yaani umeajiriwa kwenye kampuni fulani, usiingize imani zingine, fata imani ya ile kampuni, otherwise usiingie hapo. Umeamua kuhamia chama fulani, chama hicho kina imani yake, usiingize imani zingine hapo. Yaani chama kina ilani yake, fata ile ilani. Sio unajua basi hiyo unajua, ungetafuta chama kingine ambayo ina ilani hiyo ya kwako, ungeenda kule. Sasa that's why hata kwenye ndoa, kwenye kuona kuelewa, lazima mke na mume uchague vizuri mtu ambaye mtakuwa na imani moja, Mungu mmoja, Bwana mmoja, roho mmoja. Uchague hapo, otherwise utalia baadaye. Kwa sababu Mungu alimfanyia Adamu msaidizi, mtu wa kumsaidia, wa kufanana na yeye. Ndio maana ishara ya kwanza ya utumishi kuwa mmoja, kwa maana ya kuwa na Bwana mmoja, lazima kuwe kuna kufanana. Kisha Mungu akamfanyia Adamu mtu wa kufanana na yeye. Lazima mfanane mpaka ujinga mfanane, akili mfanane, yani lazima mfanane, lazima. Ndio maana ukiona kwenye mahusiano yako, wewe kila wiki na siku 7, kila baada ya siku 2 ni maugomvi, vita. Amfanani nyinyi, amfanani. Haiwezekani umeingia kwenye ndoa na mwenza wako mnagombana kila siku gomvi tu, haikuchwi, hamjagombana, wiki haiishi, hamjainuana, magomvi. Hamfanani. Kwa sababu mfanani, utumishi pia unafanyaje? Unabadilika. Sasa kuna kuwa na bwana wawili, mamlaka zinakuwa 2, wakati mamlaka itakuwa iwe moja. Maana anaanza Mungu anasema kwenye Waefeso 5 kwamba Yesu Kristo ni kichwa cha mume. Yaani Mungu hapa duniani amemweka Kristo ambaye ni Yesu, ndio kichwa cha kanisa, Kristo. Alafu mume ni kichwa cha mkewe. Yaani ni series. Hapa yuko Mungu, hapa Kristo, hapa mume, hapa mke, hapa watoto. Inapanda juu hivi. Ndivyo inapokwenda. Yaani hii ni mamlaka, delegations of power. Ni mgawanyo wa kinguvu, wa kimamlaka huu. Sasa uwezi weka mamlaka 2 sehemu moja, haiwezekani. Sasa hizi mamlaka lazima zifanane, imani moja, Mungu mmoja, roho mmoja, ubatizo mmoja. Lazima iwe hivyo. Umoja makanisa, sawa. Haya, njoo. Ubatizo ni mmoja, sio mmoja. Hamna utumishi hapo. Hakuna. Imani moja, haya sio moja. Hamna utumishi hapo. Hakuna. Roho mmoja, sio mmoja. Hawa wanasema wana Mungu watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu watatu. Yaani Mungu mmoja afu amegawanyika. Amegawanyika sehemu 3. Kama kuna Mungu Baba, alafu kuna Mungu Mwana mtoto, alafu kuna Mungu Roho. Mungu wakati Mungu huyu ni mmoja. Tayari imani nyingine. Watu hawawezi kushirikiana. Watu hawawezi kuwa na utumishi mmoja. Lazima utumishi utakuwa ni mgumu. Ndio nawaambia watu, msioe na kuolewa kwa mihemko. Angalia kufanana kwanza. Wewe mwanamke umeolewa na mtumishi,
jua kabisa unaenda kufanya kazi za kitumishi. Umeolewa na jambazi, ujue kabisa unaenda kusaidia jambazi hili. Umeenda kuolewa na mwanasiasa, jua kabisa na wewe utakuwa mwanasiasa. Kuwa na uhakika utakuwa mwanasiasa lazima. Kwa mwanaume ukiona tu wewe ni mwanasiasa alafu mke wako anakupinga, mfanani, mtoe kwenye siasa, mtoe. Mambo yako ya siasa usimwambie tena. Wewe ni mchungaji lakini mke wako anakupinga au anakupinga, wewe mambo yako ya utumishi usimwambie. Utumishi, matatizo tuliyokuwa nayo duniani ni matatizo ya kiutumishi. Tukifanikiwa kusolve utumishi wetu, maisha lazima yaende. Matatizo ya familia ni kwa sababu ya utumishi wa familia. Yakisolviwa vizuri, familia inakaa sawasawa. Yaani kila tatizo, kila mgogoro, solution yake, jibu lake ni utumishi. Hapa urekebishwe kwenye engo gani? Engo hizi 4. Ya kwanza upendo, utoaji, wito, mamlaka. Maneno haya 4 haya ukisolve hapa imenyoka. Mimi nawaambia watu, mimi sina shida na mahitaji. Sina shida na mahitaji. Kwa nini sina shida? Nimesolve hivi vitu hivi. Sifanyi kitu ambacho sikipendi. Sifanyi jambo ambalo siwezi kutoa, sifanyi. Na hata ukinilazimisha nitafanya kwa muda tu, nitaacha baadaye. Sifanyi kitu ambacho Mungu hajaniita. Mungu hajanipa ruksa kufanya. Sifanyi jambo ambalo sina mamlaka nalo, sifanyi. Najua nikifanya ambalo sina amri nalo, baadaye Nitanisumbua sasa. Itanipa stress na mawazo. Nikitoa mahali ambako Bwana hajaniambia nitoe, kitu ambacho kinakuja kwangu tayari uharibifu unaingia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nawasaidia tu hapa, solvini haya mambo, hivi vitu, kuanzia kwenye uongozi wa nchi, familia zetu, jamii zetu, makanisa. Fateni haya, ndio ambia haya, hamtaanguka. Mimi nakwambia hamtaanguka. Lakini mkiyapuuza haya mtaanguka. Mkiyapuuza haya mtaanguka. Basi hebu kwa leo tunishie hapa. Kipindi kinachokuja nitakuja kufundisha hapa sasa. Nitaanzia kwenye Waefeso. Nitaanzia kwenye Waefeso sura ya 4. Nitaanzia pale mstari wa 11. Nitaanza na matunzo ya utume, matunzo ya kinabii, matunzo ya uchungaji, matunzo ya uinjilisti. Nitaongea vizuri pale. Maana kwa asili kila mtu ni nabii, kila mtu ni mtume. Kuna mahali ametumwa na Mungu, serikali, ulimwengu, familia yake ametumwa. Kuna mahali ametumwa, au jamii yake, au yeye mwenyewe au ni yeye mwenyewe amejituma. Kwa asili tuko hivyo. Kwa asili kila mtu ni nabii kwenye engo yake. Nitafundisha hapa. Kwa asili kila mtu ni mchungaji. Unachunga nini? Unachunga nini? Maana mchungaji anatakiwa achunge kondoo, sio mbuzi, sio bata, sio kuku. That's why sisi huduma ya Kristo watu sio wengi, tuna kondoo tu. Tuna kondoo tu. Akiingia mbuzi ataondoka. Sababu najua asili yangu mimi kiasili ni mchungaji. Mimi mchungaji. Nachunga nini? Nachunga kondoo. Mimi sichungi nyumbu. Mimi sichungi farasi. Sichungi mamba. Sichungi kuku. Hata nachunga kondoo. Ndio wito wangu huo. Bwana abariki sana. Mbona siku njema. Amen.